Na kwa sasa naarifiwa kwamba moja kwa moja tuende katika uwanja wa maonyesho ya kilimo hapa jijini Nairobi, ambako mwanahabari wetu Dennis Otieno tayari amefika. Kama unavyomuona hapo, atupashe yanayojiri kwa sasa. Dennis, tulikuwa tunaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua rasmi maonyesho hayo hii leo. Je, hali iko vipi kwa sasa? Tayari shughuli imefanyika ama ni kipi kinachoendelea? Asante sana mwanamisi. Uwanja huu wa Jamhuri unatarajiwa kumpokea Rais Uhuru Kenyatta, ambaye anatarajiwa kufungua rasmi maonyesho ya kilimo ya Nairobi ya mwaka huu. Hivi sasa ninapozungumza nawe kuna tu shughuli za nyimbo vilevile densi pia ambazo zinapata kuendelea hapa katika uwanja huu, huku wakisubiri Rais Uhuru Kenyatta kuja katika uwanja huu. Kumbuka kwamba dhana ya mwaka huu ambayo inasherehekewa hapa katika maonyesho ya kilimo ya mwaka huu ni matumizi ya teknolojia katika kustawisha shughuli za kilimo humu nchini. Kutoka kwa chama cha ASK, hiyo ni Agricultural Society of Kenya, tumejulishwa kwamba kuna zaidi ya wavumbuzi 380 ambao wamepata kushiriki katika maonyesho ya kilimo ya Nairobi ya mwaka huu. Wavumbuzi hawa ni wahumu na vilevile wengine wao wametoka katika mataifa ya kigeni. Na tunatarajia kwamba baada ya hotuba ambazo zitapata kusemwa katika uwanja huu, tunaona kwamba baadhi ya wavumbuzi ambao wamekuja hapa watapata kutuonyesha teknolojia mbalimbali ambazo wamepata kutumia aidha katika nyanja ya kilimo au katika ufugaji wa wanyama katika njia ya kisasa. Na kumbuka kwamba maonyesho haya hayajaanza leo, yalianza mwanzoni mwa wiki hii, hiyo ni Jumatatu, na yatapata kuendelea hadi mwishoni mwa wiki hii. Na tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta apate tu kuzungumzia kuhusu mikakati ambayo serikali imepata kuweka katika sekta ya kilimo. Hasa tunamtarajia kwamba ataweza tu kuelezea atapata tu kuelezea kwa kiufupi mikakati ambazo wameweka hasa katika sekta ambazo ni za kilimo ambazo ni muhimu sana humu nchini. Tunaangalia sekta za majani chai, sekta za sukari na hata sekta ya viazi ambayo imepata kukumbwa na changamoto katika miaka zilizopita. Na hivi sasa nilipokuambia mwanahamisi ni kwamba tu tunamsubiri tu Rais Uhuru Kenyatta, ambaye bado anatembea katika baadhi ya wavumbuzi ambao wako hapa, huku wakiangalia zile bidhaa ambazo wamepata kuonyesha katika maonyesho ya mwaka huu. Mwanahamisi. Haya, asante sana Dennis kwa hayo. Tarejea kwako tukipata muda utupashe zaidi.